Majina ni Victor Solomon. Nataka kugusia hili jambo ambalo Jimi Wanjigi ameanza kunyanyaswa na serikali. Sisi si wageni Kenya. Na vile kiongozi wangu speaker ashasema, Kenya ukishikwa na polisi hata kama huna makosa, utaambiwa kosa utapata mbele. Jimi ni Mkenya na ako na haki zake zote jinsi Mkenya mwingine yeyote ako nayo. Na hakuna haja mbandike kuwa yeye ndiye mfadhili wa maandamano. Tumeona maandamano mengi hii Kenya. Mbona mfadhili hajaishikwa? Mbona mnakuja kumshika Jimi Wanjigi na kumnyanyasa na kumwekelea mambo yenye hayapo? Najua hii serikali inafikiria ikituambia imeweka inclusive government tutanyamaza. Acha nikuambie Ruto, pamoja na watu wote kwenye serikali yako, ukisema inclusive government haimaanishi tumesahau haki zetu za kimsingi. Haimaanishi wengine wetu wakinyanyaswa tutanyamaza. Bado tutazidi kupigania nchi yetu, sababu Kenya bado hatuna uhuru. Na sababu gani tunasema haya? Kwa maana nyinyi viongozi mkishakaa mahali penu mnaandaa jinsi mtakavyokula Kenya, mnafikiria wengine wenye wanatetea hii nchi mnawaona kama wajinga, mnawaona kama wajambazi, mnawaona kama wapumbavu. Na hiyo ujinga lazima uishe. Na kwa muda huu naongea kama Solomon. Naambia serikali ya Kenya muda huu waache kumnyanyasa bwana Jimi Wanjigi. Yeye ni Mkenya wa kawaida, na kama ananyanyaswa juu wako na fununu kuwa na sponsor maandamano ya Gen Z, wafadhili wote wenye wamekuwa wakisponsor maandamano zote pia washikwe. Pia wafanyiwe vivyo hivyo. Bwana Ruto acha kutubeba wana. Tumekuwa kiakili na ile akili ya kitambo ya mababu zetu tulishaacha. Saa hii hakuna mtu wa kutuongelea. Tunajiongelea kama wananchi, kama wenye nchi. Na tutanyamaza kamwe tukiteswa. Na kwa viongozi kama Martha Karua ambao wanajifanya, jinsi mnavyotoa wengine wakishikwa kwenye maandamano, ndivyo mtoe hao mandugu zetu, na tutabembeleza. Martha, huwa unasema wewe ni lawyer, mimi sijai kuona hata ukiwa na kesi, ukiwa umewakilisha mtu kotini. Sasa sijui wewe ni lawyer wa wapi. Na hizo ujanja yenye mnafanya, mnataka kuvuna penye hamkupanda, hii ya Gen Z, tunawaona nanyi pia. Kama mnataka kujitokeza wazi, mnatetea wa Kenya, mjitokeze, mwache kujificha nyuma ya tent. Hii ujinga tutakubali. Na muda huu hakuna kuvuna penye hamkupanda. Hiyo ni cha lazima Martha Karua ujue. Kama unataka kuvuna, anza kupanda muda huu. Na bwana Ruto nakuambia, mimi kama kijana wa nchi hii, umetengeneza inclusive government. Okay, nakubali. Ni inclusive ya wazee. Vijana wako wapi? Hata kama hamtutaki kama vijana, kuna mambo ambayo tunaomba serikali kila siku, kila kuchao. Elimu tuwekewe ya bure. Sasa mimi nishamaliza masomo. Mtoto wangu atasomaje kama karo mnapanda kila kuchao? Jamani, lazima tujionge, atupigani matumbo yetu. Vijana tushajua hatutakwi hii nchi. Sababu huwezi niambia unachukua wazee ambao wamekuwa kwenye uongozi tangu jadi, unawaweka kwenye meza na mnasahau vijana ambao pia wamesoma. Na jana niliwaambia na leo nitarudia. Mkituona hivi especially hapa kwenye bunge la Jakaranda, huwa mnafikiria sisi si wasomi. Acha niwaambie, tunatembea huku na madegrees. Degrees mbili tumeweka kwa mifuko. Diplomas. Diplomas tunazo. Certificates tunazo. Genuine. Sio kama za Jakaja. Si hizi zenye zimetengenezwa River Road. Sisi ni wasomi na hilo jambo lazima mjue. Hatutawabembeleza. Hiyo ni ukweli. Kama hamtutaki, tutajipanga. Na ndio maana tumeanza kujipanga. Na tushaanza kujipanga. Hatutabembeleza serikali. Hatuta. It's high time. Hatutabembeleza serikali. Lazima mtatambua sisi kama wanabunge la Jakaranda, ile kelele tulikuwa tunapiga ili wanasiasa fulani wafurahie, umeisha. Kabisa. Ni muda wa kujitetea sisi wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kujifaidisha. Maana sisi vijana tunaachwa.
alafu ukienda popote kuulizia kazi unaambiwa unatakikana na experience ya miaka mitano. Hiyo experience utaipata wapi wakati hujapewa muda? Umaskini tatua. Hey, nakuja kwa... kutuambia ujambazi unaongezeka Kenya. Ni nyinyi viongozi ndivyo mnaoongeza umaskini na ujambazi. Sababu hakuna vile utaniambia kijana atatulia na tumbo yake ikiwa bure bila kujiongelea. It can't happen. Ruto, it can't happen. And even to my brother Raila Molo Dinga. It can't happen. Atuwezi nyamaza tena. Baba, it can't happen. Na kama kuna watu wengine wawili ambao wanakuja kwenu, wakisema oo, wamekuja kuwakilisha. Hatutaki kuwakilishwa. Sisi tunataka tuitwe, tuambiwe ukumesomea kozi gani, baruo yako ya semanini. Iko wapi? Tupatiwe kazi. Na kuja kutubeba waanati. Oo, jinga tumekataa. Na kitu ingine nikiongelea, naomba mniruhusu niongelee Olympics. Nimeona ndugu yangu Senator wa Nairobi County amejitokeza wazi akisema ya kuwa hatujawekeza vizuri kwenye sports. Acha nikwambie bwana Sifuna. Hata ukianza kuchunguza bajeti yenye ya watu wenye walienda Olympic, utapata ni mabilioni ya pesa. Lakini ujinga gani upo Kenya? Ujinga yenye iko ni kuchukua wazee kuwatumia. Unachukua mtu wa Shabrek on record, unampeleka, unataka fanye nini? What do you expect from that person? Unachukua mtu kama Kipchoge. Ni nini mpya una expect? Huyo mtu ashakimbia, aka break record yake. Sasa tunaona Wakenya wenzetu wameenda nchi zingine wanawakilisha na ndo wanachukua hizi medali. Sababu Kenya watu wadogo wachanga wanaokuwa hawapewi nafasi. Na hilo ndilo jambo ambalo linaua nchi yetu. Kutoka kwenye siasa, kutoka kwenye uongozi, kwenye kazi, vivyo hivyo. Na nataka niongee kwa polisi nikimaliza hilo jambo la sport. Polisi mmeanza vita na wanahabari. The war you've started with the media, hamtaweza kumaliza. Na acha niwaambie, jana mmenyanyasa wana media, mmewapiga virungu. Nyinyi mnatakaje? Tuambie maskari, mnatakaje? Huwa mi usema najiuliza, mbona mnapoteza mali yetu, pesa yetu yote mnachukua, mkienda training 9 months bila la kujua lolote, bado mnakuja kupigana na wanamedia. Mkona akili timamu kweli? Akili zenu nyinyi wajinga kiasi gani maskari? Mbona mnapigana na wanamedia? Mkianikwa mnawapiga juu mnajua wanawaanika vitendo vyenu maovu. Mbona mfanye maovu ndo mkuje kupiga wanamedia? Na acheni niwaambie, maandamano next ni ya kutetea wanamedia. Hatutakubali kamwe, sababu serikali haiwezi tutetea. Polisi hawezi kutuchunga. Wenye wanatutetea wamebaki ni wanamedia. Mmeanza vita na wanamedia. Ndivyo mnasikia mjinga mwingine, sijui anaitwa Kasipul, sijui anaitwa nani. Kasipul anakuanga mjinga. Anakuja, anajitokeza, anasema Larry Madowo ni mjinga. Na nikiona mtu anaita Larry Madowo mjinga, ni mjinga kupindukia. Sijui hili neno mjinga, wengine hawalijui maanake. Kama huyu Kasipul, unataka Larry Madowo afanye nini? Yeye ni mwanahabari, kazi yake ni kuanika maovu na mabaya yanayotendeka. Kama wewe hutaki dunia ijue kinachoendelea Kenya, unataka nani ajue? Na unataka Wakenya wafaidike aje? Kasipul, na kuonya leo hapa, lazima ukome. Na akili yako kama siti mamu, tutakupeleka Madhare. Tutakupeleka mental hospital. Na nimegundua uko na shida ya kiakili. Umegundua sasa hivi. Hakuna mtu mjinga kama Kasipul. Kasipul, wewe ni mjinga kabisa. Kasipul, wewe ni mjinga kabisa. And I owe you no apology. Akili yako haiko timamu. Na nakuadvise leo, chukua muda uende hospitali upimwe akili. Amenona kama nguruwe. Umenona tu na akili ni ndogo kama mavi ya kuku. Ati shege. Kasipul, wewe kama huna kazi la kufanya, tafadhali kuja kesho nikupe kazi. Na kazi yenye nitakupatia ni kufagia bunge la mwananchi Jakarani. Wewe ni mjinga kiasi gani unakuja watu wanakula mema? Sasa wewe unatetesha Larry Madowo kama nani? Uwe. Sababu wewe hata mimi nashangaa hawa ma TikTokers wanakuwa wajinga saa zingine sana. Kasipul, umefika class 2 term 1, hiyo ni class 1. Unakuja kutetesha Larry Madowo, mtu akona degrees kama 3. Na ujinga zako zote na mdomo kubwa
unakuja wazi ati anaanika uchi ya Kenya. Uchi gani? Tunataka ukweli ujulikane kote duniani. We kama unataka maovu yafichwe, we ni mjinga, we ni jambazi ng'ombe hii. Kasipul na kuonya na ukome. Nikikusikia tena, hautaamini. Hautaamini yenye atakutendekea. Asante sana. Ai, Obina!